Najulikana kama Yusra aka Dayu. To be honest, siku ya leo nimeona iko sawa, some challenges asubuhi kulikuwa kuna client, but sasa hii watu wamejaja, thank God tumeuzauza. Si kama okay, si yani kutouza, tumeuza, thank God. Sababu watu wamejaa, asubuhi kulikuwa kuna kazi lakini sasa jioni jioni watu wameingia because sasa kuna entertainment zinaendelea, sasa watu lazima waje kutupromote. Wanasiasa kusupport kitu kama hii. Yeah, no, wanasiasa kusupport youth ni sawa. So most of the youth squeeze that are empowerment, hawana empowered. Lakini sasa wakiona kama hizo talent wanazitoa vile watakuwa more interested kukuja mahali kuona vile kweli mimi nikikompiti hivi naweza kuja kupata 10k. Watu watakuwa willing sana kujitokeza kwa wingi kujionyesha vibali vipi na nini vyao. Itawasaidia wote wafanya biashara na vijana. Kwa sababu gani? Watu wakiwa huko kando, their sales different na vinyi sawa wamekuja hapa Mombasa Fiesta. Wameongeza market kidogo. Alafu youth kuliko keti kwa nyumba, wameona heri wakuje Mombasa Fiesta waoneshe talent zao. Yeah, naona wata benefit. Like hapa nimeondoka na nguo poa. Like nguo kama hii naona kama dancers wengi wakivaa. Pengine mtu akuja hapa anapata na bei gani? Sasa hii client yote akikuja tuna bei ya offer. You were supposed to sell it at 700, lakini sasa hii tunaitoa na 500. So watazamaji umesikia hii ni 500 na huko nje ni 700. So you can see the advantage of this event. Inapata mtu mwenye na dance kama hii go ni poa kwa nani ununua sana? Manake mimi nasema ni madansa. Nani ununua sana? Madansa na watu ambao wanapenda hizi sherehe kuna maclub kwenda wapi, they like this clothes. So guys, you can see it's a good opportunity. You can come here, you buy it at a price poor. Ni 200 discount from outside. Na outside si bari, si outside ni hapa tu fen. Yeah, wanapata. Lakini wakisema wanataka kupata location yetu, ni no maneno nyuma. Hapo plaza watatupata ni fifth floor. Watatupata tuko hapo. Tunajita Triple M Hubs. Mimi ningesema sisi wa Kenya tusitarajie sana wazungu. Asa pia sisi wenyewe tunaweza. You should not depend on others people kama USA wapi na wapi. Na hapa pa Mombasa tuko na vipaji. Kama ni pesa ziko, biashara ziko. Ni mtu kujituma tu na kujitolea. Yani to be honest, tulionelea sabu hii tamasha Mombasa Fiesta, December tulikuwa tumeanza hii project. Tulikuwa tunaita Mombasa International Festival. Na sasa tukaketi tukasema tunataka tuifufue sabu hatutaki. Hiyo ni mama ngine ya watu kuja na uraibu wao na kuenda zao. Mama ngine ni mahali tunaweza kufanya biashara na ikakua na ikajiendeleza. Ndio maana tukakuja na sasa hii sababu si international, sasa hii watu wengi wako makazini, wameenda mabara. But once ikikuja ikifika December tunairegesha pale pale kuita Mombasa International Festival. So kwa tuna invite different people from different countries, tunawa invite wakuja waoneshe vibali vyao, we are free. Kama wanataka entertainment wanaweza kuniona ama wanaweza kumuona Chairman Mwinyi ama Kitula akawa direct kutuonesha vibali vyao pia. Yeah, that's it. Ikisemekana kwamba ni Mombasa International Festival, inamaanisha vipi? Ona, tukiita Mombasa International Festival huwa tubagui counties. Yeye tubagui, tuna invite people from different countries, yani watu wote wa USA, wa wapi, wa Nigeria, yani wote wakuje. Na tukiita Mombasa Fiesta tunataka hao wa karibu wenye wako sahihi. Sababu watu sema wengine wako mashule, wako ma college, wako wapi wame travel, but they likely to enter kama December. Ndio maana tunapenda kuita Mombasa International Festival, lakini hizi tamii hizi tunaita tu Mombasa Fiesta. Security iko sawa, yani iko sawa security, si kama vinyi kitambo tulikuwa tunafanya. Sababu kitambo tulikuwa tunazembea, watu tunapata wanaporwa, wauni ni wengi. But tukaonelea tukaketi in a meeting na chairman tukaangalia tukasema security niongezeke, but we thank God everything is going soft. Kwa sasa let me say iko na challenge kidogo, but naona ni sawa. Mimi mwenyewe napenda mambo na kuvaa fashion and design, I always like so much. Napenda kufanya mambo na boutique, dress up watu, hiyo ndio wanapenda. Sasa naona tu kuna some challenge kama maclients hakuna, lakini kama maclients wako una socialize nao, wanunua sinunua, just comfortable, sababu umeongea nao, make exchange ideas. Yeah, je
hata kama pengine siku moja upate wateja wengi, unaona kama ni njia poa ya kuonyesha biashara yako hapa? Yeah, naona kama ni njia bora kwa sababu gani? Kuna kupata na kukosa. Once mtu akikosa leo, najua nikimwambia I'm located somewhere else, and nikimpia namba, hata kama hatakuja this month lakini next week anaweza, yani next month anaweza nifanyia surprise, akakuja kanunua vitu within siku kwa ni expect, ama kaleta mwenzake mwenyewe anataka kitu fulani amependa hivyo. Naona tu iko sawa tu. Nataka nikupatie hii mic, utuambie hii duka yako iko wapi. Naona diri na nini? Mimi nauza handbags, nauza viatu, nauza slim bags, nauza short, easy short dress, nauza palazzo, nauza mommy jeans, nauza nguo za watoto, nauza mitandio, inaitwa sma. Yani I'm selling different concern with women. Wasichana hivyo, hivyo ndo naona nauza. Mimi actually mnitembele niko no maneno, nyuma, plaza. Fifth floor niko hapo. Ngikuja tu mtafute tu triple M. Drip ups niko hapo, mtanipata. Yes, yeah. Kuna wateja hapo.